Maria alijua kuwa walikuwa wamejifunga ndani ya nyumba ile, lakini hakuwa na namna ya kurudi nyuma. Kivuli kilichokuwa mbele yao kilizidi kuwa na sura ya Halima, na Maria aliona macho yake yakitazama kwa huzuni, kama vile alikuwa akimwita. Jamila alijua kuwa walikuwa katika hatari kubwa. "Maria, tusikose umakini," alisema Jamila kwa sauti ya chini, akimshika Maria kwa nguvu. "Hii siyo salama, lazima tuondoke hapa." Lakini Maria alijua kuwa hii ilikuwa fursa ya pekee ya kupata ukweli kuhusu Halima, na aliendelea kuelekea mbele, akitabasamu kwa majonzi. "Halima," alitamka kwa sauti ya chini, "unataka kusema nini kwetu?" Kivuli kilianza kusogea polepole, lakini kilikuwa kimya kabisa. Maria alijua kuwa alielekea upande mwingine wa chumba, kama vile alijua watakachofanya. Hali ya hewa ilibadilika kwa ghafla. Upepo wa baridi ulivuma kwa kasi, ukijaza chumba na sauti ya mshtuko. Milango ya chumba ilifunguka kwa nguvu, lakini kilikuwa ni kivuli kikubwa cha Halima kilichokuwa kikiwaelekea kwa kasi. Maria alijua kuwa Halima alikuwa na ujumbe wa muhimu, na hakutaka kupoteza fursa hii. Aliinua mkono wake na kuutegemeza mbele ya kivuli cha Halima, akijua kuwa atapata majibu ya maswali yake. "Halima, tafadhali, sisi ni rafiki zako," alisema Maria kwa sauti ya chini, lakini yenye uthabiti. "Tunaweza kukusaidia." Kivuli cha Halima kilizidi kupungua kidogo, kikiwa na sura inayokamilika kabisa. Macho ya Halima yalikuwa na huzuni na uchungu, lakini pia yalimwonyesha Maria kuwa alikuwa na nguvu nyingi za siri. "Halima, tafadhali, sisi tunataka kusaidia. Umesababisha uchungu mkubwa kwa mama yangu," alisema Maria, akijua kuwa aliendelea kupunguza umbali. "Sisi tunahitaji majibu. Wewe ulikuwa na maisha magumu, na sasa sio tu kuhusu wewe, ni kuhusu sisi." Jamila alijua kuwa walikuwa kwenye hatari kubwa zaidi. Alijua kuwa nyumba hii ilikuwa na nguvu zisizoeleweka. "Maria, tafadhali, tuwe waangalifu," alisisitiza. Lakini Maria alijua kuwa sasa ilikuwa ni wakati wa kumaliza hii yote. Kwa ghafla, kivuli cha Halima kilianza kupotea taratibu, kikiwa na mwangaza hafifu, kama vile kilikuwa kinazama kwenye giza la nyumba hiyo. Maria alijua kuwa kulikuwa na kitu kikubwa kilichotokea katika nyumba hiyo, lakini hakutaka kuacha. "Mama aliniambia kuhusu nyumba hii," alisema Maria, akitabasamu kwa huzuni. "Lakini sasa nashuku kuwa kuna siri nyingi." Halima alikuwa na maisha ya huzuni, lakini sasa atakuwa na amani. Jamila alishika mkono wa Maria kwa nguvu, na kwa pamoja walielekea nyuma, wakiwa wameshika matumaini ya kufichua siri za nyumba ile. Walijua kuwa Halima alikuwa ameondoka, lakini pia walijua kuwa walikuwa wakiishi katika nyumba yenye nguvu nyingi za kichawi. Lakini bado, Marua alijua kuwa alienda mbali zaidi kuliko alivyofikiria. Aliweza kugundua ukweli, lakini bado alikumbana na maswali mengine mengi. Je, Halima alikuwa na uhusiano na Mdoli? Na je, kulikuwa na madhara zaidi yaliyokuwa yanawasubiri? Walipokuwa wakielekea nje ya nyumba, milango ya nyumba ilijifunga kwa nguvu, ikionyesha kuwa jambo lingine la kichawi lilikuwa likitendeka. Maria alikishika Mdoli kwa mkono mmoja, akijua kuwa sasa aliweza kuona kitu kipya kilichokuwa kikijitokeza mbele yao. "Jamila, nadhani sio Halima tu. Kuna kitu kingine kinasubiri ndani ya nyumba hii," alisema Maria kwa sauti ya chini, lakini moyo wake ukichanganyikiwa. "Kwa hivyo, tunapaswa kufanya nini?" Jamila aliuliza, huku akitafakari kwa haraka. "Hatufai kuondoka hapa. Tunahitaji kugundua siri za nyumba hii kwa pamoja," Maria alijibu kwa uthabiti. "Tutalinda haki za Halima, na ukweli utajulikana." Lakini, kwa njia isiyoeleweka, waliona kivuli kikubwa cha Mdoli kilichojitokeza kwenye mlango wa nyumba. Halima alijua kuwa wangeweza kupata majibu kwa kushirikiana, lakini alijua pia kuwa kulikuwa na vikwazo zaidi. Maria alikuna kichwa chake, akijua kuwa anachoweza kufanya ni kuendelea. Hali ilikuwa tete, lakini alijua kuwa walikuwa wameanza safari ya kugundua kila siri. Wakiwa wanatoka kwenye nyumba ile, walijua kuwa kila hatua waliopiga ilikuwa ni kumwendea ukweli na kumsaidia Halima kupata amani. Mwisho wa sehemu ya 7.